Wanakijiji wa Kabonge eneo bunge la Kirinyaga ya Kati wanalalamikia usalama duni kufuatia ongezeko la visa vya uhalifu katika eneo hilo. Wanakijiji hao wanalalamikia wizi wa mifugo ambao wanasema umeendelea kuongezeka haswa siku za hivi punde. Waliandamana nje ya kituo cha polisi katika sehemu hiyo. Toka hapa tunataka kuuliza swali moja. Mimi niulize swali mwana nimuulize, niulize wananchi. Kwani sisi tuko wapi? Tukinyang'anywa tutaenda wapi? Ukiimbiwa utaenda wapi? Kama sio kuenda kwa polisi, utaenda wapi? Mbuzi, kuku, usiku hata sungura. Hata suruali ya wanawake. Mama satu inatoa usiku. Nani watatusaidia? Na polisi wale ambao tunaleta watu wanawaachilia. Sasa tumesoka. Sijui ama kuna polisi anaweza kibia kutoka hapa kwa station mpaka hapa kwa barabara. Hakuna. Na tena wanatuna gari. Hiyo ndio kazi yao. Kazi yao ni kwenda kwa virabu, pools. Wanakupata wewe na kati ya kidogo, wanakuambia wewe leta kitu kidogo. Wanakuachilia. Achukui nini? Sheria. Kazi yao ndio hiyo. Sasa venye tunataka polisi yao watolewe huku. With immediate effect.